teknolojia. Sawa. Lakini sasa hivi teknolojia haiko. Watu wamebaki wanakula kula vya juu kwenye serikali, watu wanaiba, kwenye media watu wanaiba. Hivi kweli sasa hivi kuna haja gani ya kutumia zile mashine za kusikilizaji kwenye madedi? Eh, si mambo ya kisasa haya sasa. Sasa leo nimewajia na nani? Ya nimeichukua kwa mzee. Nikasema hivi, naibeba mwana wangu na kuja nayo ili niwaonyeshe watu kwamba wanavyovitumia sasa hivi fake. Ukitaka kuanza kazi kwanza unaipamp. Ah, unaipamp. Wanabe semanga pale DJ anajiandaa, anaandaa vifaa vyake ni pamoja na kupamp. Oh. Unapamp ijae ili speed iwe kubwa. Subiri wewe. Kwa hiyo ma DJ wa zamani walikuwa hawana akili, wanatumia nguvu. Ndio maana yake. Yaani siku hizi watu ndio mabisho. Awe unalinganisha na wao kama bushi au bushi nani huyu bushi? Asila bushi you are feeling you are now you are professional. Not feeling you are now because it's doing something. You are music professional, you are stand up. Yaani uko juu kwenye music. Shemeji. Jojina. Habari gani uliko? Ah. Bijojina umeona mama ukipiga kwako nyumba ya pili hawasikii, unaona tatizo hilo. Hiyo si peke yako, yani una dance peke yako. Didi ya muziki nyumba ya pili wacheze DJ Masanja. Wadi si hapo rongi mimi. Unasikia rongi, watu wameita ngwana wane badilisha upande wa pili, unairusha ngwana wane unafunika upande wa pili, unainua inabadilisha chombo. Eti unayo kwako? Ah. Unaona shemeji anayo yule. Anasema anayo. Huyu brazameni wa juzi huyu kapata wapi? Wewe una miaka mingapi? Ah, watu wanaozalia 80 hapo. Alafu hizo umvi za ukoo, umri wako mjanga. Nasikia ndo disco sasa. Na vile tena kwenye wani. Long time ago. Tuweke tukadhibiti kwenye wani. Funga vifaa. Thank you very much. Hili hapa dina eneo lake pale. Na hichi kuna nyumba yake hapa, unachukua unarudi, unafunga, unakuja unaweka hivi. Unainua hapa. DJ ikamaliza kazi yake anaondoka. Sio DJ amemaliza, kakodi kia. Kadete fuzo, kadete bajaji, mpakie mavifaa, unapakia unapeleka wapi? Mwenzako kusukutua CD, CD kiki kinani nani? Very nice, very good. Weka vifaa huko ngone wani.